แล้วก็ดูดไฟอุดแล้วก็ดูดไฟNifanikiwe. Enelo. Ukina nje ndio matatizo bwana. Na namanya si mshungwa na nafanya mali. Wa. Sio mtu serio moyo. Kashula? Kama dangu madengo la kwanza. Mani spesha nguru. Washing bingiri na mapolisi wao manyiti dash kingo na mkungu bingiri na nawe kama wakati wao kuna msaidi eh wao manyiti dash kingo na mkungu bingiri damu kuna matatizo au nasho wakati ungude ngida na vinu avyo sikutenda au na mimi ni mulu wao ije pala ndiao hata na wangu momo nangwami mujo pake je wule na akili duo mwamba yao yako awe mlukwiku Uningu kwa sana po? Ninkuji kavili. Unamami ni munuwe woye. Kwa uningu igua? Kaka. Kwa igua nani igua? Suki nakuelewa shinu. Aungwalewa manetu. Ila liduwa likawika? Unanguelewa. Auna mami ni munu mwenye tushambo azi. Tamuti. Hello, I'm going to wash you. So, I'm going to wash you. So, I'm going to wash you. But you're going to wash me. I'm going to wash you. I'm going to wash Nani jua Claudi wako. Wangu nenda neema panangu pangu wangu mnuku baka mnuku muwaji. Kengu wangu mbaki paka nangu wea nendu tamu. Angu sangeto Claudi nyema. Dawa kukulata nyema nyema panangu pangu tamanda uke nyema. Vinyo kwa nangu gilide kwa nangu kwa nangu kwa nangu tamu. Wangu na vau mnuku muwaji mnuku mbakaji. Wangu nangu kabisha ntima wangu. Shaku asinika shuku tande nangu wafu. Pira ngu zarilisha mwavano ndu kutama. Ngu sangeto wena. Vinyo. Ndu kutama. Kwa wangu kutama nangu. Ndu kutama wena. Unaweka panangu pangu nyewe, unaweka panangu
mchango ule mpango iloto yangu kwa kwa iwele mfano jamani shina tenda kila shaulota ndali ya dunia oweza chilo na mbui mkulio na kutabika ngule mpango Kazi ya mtu wangu. Kazi ya mtu wangu shani? Yuno mami kuberi mapuzu na angu mtu wangu. Aaaa, nume mami kuberi mapuzu wa mtu wangu. Mamasha duwa lia meti mtu wangu wapa na angu pagwitu vee kwa ashi. Shepi, na angu na mtu wangu ndio milima tatizo. Ingania kijo kalu nyo. Mwalizinya. Mwali bimangu veno ndo vidali. Mwali mbuli ndo vidali shani. Mwali ubuyu menifika. Mwali valanka. Mwali. Mdani mkuvena na ubuyu mkuvena na angu. Mwali mbuli ndo mwali ndo vidali shani. Mfiki na angu tangalanga kwa angu mwali. Mwali domo wa. Nika tangalanga mdomo angu mkuvena shemeji yako. Ni mwali ndo ndo vidali mwa kadu lipita mmachanda hawa. Mwali nika mwali katika utangalanga kwa angu nilika mdishi mwego niyo. Ni mwali neti ya tiku kuitana angu cloud. Shemeji yako anashii mkwa nyama. Kushanga hii veda wako wajipaka kukwita. Na mwali kushanga kunyaduya kualaridi kwaki. Juna nagwe nangu kamulanga kila oradu. Kanyiri madudu mwali alaridi kwaki. Ni muju ni ndishanga. Atasha kumwali na manyeshi para mwali. Mwali hii kutangolo wako mwali kumamodia. Ndishanga na yenu muju. Haka nyingida kukwili na mwali ukusha uli mwali. Ndishanga na kunyaduya. Mwali. Nangu kusha ukusha uli mwali. Shafu nandi kuwali klaudu jimneke. Wafu mwali kido ngangani. Nangu kadu mika ngini nineki na ulushi ni mwana mjoku juu ni mwereo. Nika mwona sana, mihadi sana mwirigia ni mwereo katika kami. Heee! Neo kwe ni nima anya. Kumbine ni ime wako. Ha? Na nisimu ni mwana uwe ni kuna kumbiwa wako ute avi. Ha? Na wako kwa senye mani ha? Wako kwa senye mani? Ha? Na wako kwa senye wako? Na wako kwa senye ha? Wako kwa senye mani? Ha? Wako mwene nitele mwase? Baku nyadu same. Niseme nye mani? Ha? Niseme nye mani? Ha? Vingapi ha? Na we niseme dili. Tutuangira mbana muna bahari na ukanyama. Bitine pa kwenye uki ninguna kureko uki. Kwa hiyo kanya matuma kwe. Shepu ba mui mui maradie. Mpole na matatizo. Kazi ya kuwaku ya mako ni mwashirikali. Pa kulari anga yopa kambi. Da kulari yangu, mulari yanga nyamani. Da mwe muno bieti muni manya muni nkodia sana kladu andi bia. Kladu ya kwa nkodia ndongu nangu andi pela. Kama kinge mwe muna ulushi nungu lakenani mwe na manya mautante.